Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi na leo ikiwa ni Desemba 14 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Jina lako takatifu litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunaenda kujifunza neno lako. Kupitia masomo haya kesha la asubuhi, katuimarishe tena kiroho na ukatufanye tukawe nuru katika ulimwengu huu ambao tunaishi ndani yake. Enda nasi ukituongoza vema sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema mfalme wa watesekao, na limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote. Mfano mkamilifu wa upendo wa udugu wa Kristo unang'aa waziwazi pasipo kizuizi chochote kutoka katikati ya ukungu wa zama zote. Kwa takribani miaka 30, Yesu kwa kufanya kazi za kutoa jasho alisaidia kubeba mizigo ya nyumbani. Na sasa, hata katika maumivu yake ya mwisho, anakumbuka kuweka mpango wa kumtunza mama yake mjane, mwenye huzuni. Roho hiyo hiyo itaonekana ndani ya kila mwanafunzi wa Bwana wetu. Wale wanaomfuata Kristo wataona kuwa ni sehemu ya dini yao kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wao. Kutoka katika moyo ambao upendo wa Kristo unatawala, baba na mama hawatakosa kupata utunzaji mzuri na huruma ya dhati. Na sasa Bwana wa utukufu alikuwa akifa fidia kwa ajili ya kizazi cha wanadamu. Katika kutoa uhai wake wa thamani, Kristo hakushikiliwa na furaha ya ushindi. Yote yalikuwa giza tupu la uonevu, sio mzigo wa hofu ya kifo uliomlemea, sio maumivu na aibu ya msalaba vilivyomfanya apate uchungu usioelezeka. Kristo alikuwa mfalme wa watesekao, lakini mateso yake yalitokana na hisia ya ubaya wa dhambi, utambuzi kuwa kwa sababu ya kuuzoea uovu, wanadamu wamepofushwa kiasi kwamba hawaoni tena ubaya wake. Kristo aliona jinsi kina kilivyo kikubwa cha mshikamano wa dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu, jinsi ambavyo watu wachache sana wangekuwa tayari kuvunja nguvu yake. Alijua kuwa bila msaada kutoka kwa Mungu, wanadamu lazima waangamie. Na aliwaona wengi wakiangamia wakati msaada toshelevu ukiwa ndani ya uwezo wao kuupata. Uovu wetu wote uliwekwa juu ya Kristo kama mbadala na dhamana yetu. Alihesabiwa kuwa mkosaji ili atukomboe kutoka katika hukumu ya sheria. Hatia ya kila mzaliwa wa Adamu ilikuwa ikiusonga moyo wake. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi, ufunuo wa kutisha wa chuki yake kwa sababu ya uovu, vilijaza fadhaiko kubwa katika roho ya mwana wake. Maisha yake yote Kristo alikuwa akiutangazia ulimwengu ulioanguka habari njema za rehema na upendo unaosamehe wa Baba. Wokovu wa mwenye dhambi mkuu ulikuwa ndio mada yake kuu. Lakini sasa kwa sababu ya uzito wa kutisha wa hatia anayoibeba, hawezi kuona uso wa upatanisho wa Baba. Kujificha kwa uso wa Mungu mbali na Mwokozi katika saa hii ya maumivu makali kuliuchoma moyo wake kwa huzuni ambayo haiwezi kueleweka kikamilifu kwa wanadamu. Uchungu huu ulikuwa mwingi mno kiasi ambacho hakuweza kuhisi tena maumivu ya mwili. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni jambo linaloshangaza kiasi gani kujua kuwa yeye aliyekatiwa mahusiano na baba yake katika saa ya maumivu makali mno, anakataa kuruhusu kitu chochote kimtenge na upendo wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.